daktari anajua kilichotokea, akaja na watu wake na manesi na nini, wakaingia ndani, wakambeba kama vile ni mtu amezidiwa, wakamwingiza kwenye gari ya hospitali, wakampeleka hospitali. Alipofika hospitali ndipo wakatangaza kwamba amekufa. Haikutuzuia kuendelea kuomba, tumo tu, tunaendelea. Tukisikia kuna mgonjwa mahali, tupo tu. Wakati tulikuwa tunajifunza kufanya kazi ya Mungu, utafikiri tumepewa sijui kitu gani. Ukipata muda wa kumuuliza mkango atakusimulia. Tukisikia tu kuna mgonjwa mahali, utafikiri miguu inawasha. Tulikuwa tunazunguka kila mahali, tukikosa wagonjwa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja daktari, tukikosa wagonjwa wa kuombea ananiambia njoo hospitali. Kwa hiyo anakuwa ndani, mimi nakaa kwenye benchi nje. Mgonjwa anakuja, daktari anamsikiliza, anamwambia leo, unajua pamoja na kwamba mimi ni daktari, ishi nitakupa dawa, lakini unahitaji maombi pia. Kama unaona ya kwamba unahitaji maombi, na mwenzangu hapa tutakuombea. Akikubali, nesi anakuja, daktari anakuita, naenda. Tunaingia kule ndani. Sisi tunachotafuta mahali pa mazoezi. Tunaomba, tunaomba. Saa nyingine inakuja emergency. Wanaleta mtu yuko hali mbaya, wanamuingiza huko ICU, na mimi naitwa. Napewa mahali pengine. Sasa daktari ananiambia, "Halo, endelea kuomba, usinyamaze halo, usinyamaze." Naendelea hivi, yeye anaendelea kutibu huko, mimi naendelea kuomba. Mambo yakiwa magumu sana, "Halo, kazana kuomba, halo, kazana kuomba." Anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lakini unajua hiyo ilitusaidia kumuuliza Mungu, tumekwama wapi, kwa nini hapa yaendi, kwa nini yasogei. Na tukajifunza kidogo kidogo, tuliwekeza. Hatukupata nafasi ya kufundishwa hivi tu mapema. Tumejifunza the hard way. Tunakufundisha wewe ili utumie hiyo nafasi Mungu anapokupa. Wekeza kwa wenzako. Kwani kuna shida gani? Nyumbani kwako kama kuna mtu anaumwa, si ndio mahali pa kufanyia mazoezi? Mbandike mikono, hata kama ni baba yako, mwambie baba, kwa kweli sio mimi ninaponya, lakini Yesu ndani yangu anaponya. Akikataa unaenda chumbani, bado unamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Tulipokuwa tunasafiri na watoto, siku moja tukiwa Iringa, mjukuu wetu mkubwa wa kwanza akiwa mdogo na mtoto wetu wa kiume akiwa mdogo, tulikuwa tunaongoza watu wa Roho Mtakatifu. Mama yao alikuwa anaongoza maombi kwa yule mtoto wa kike, alikuwa bibi, kwa kiume ni mtoto. Watu wamejipanga hapo, wamepiga magoti kwa ajili ya kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Wale watoto wakatizama namna ile, wao wakajump, wakaenda kujiunga na mama pale juu kwenye masapao. Watu wa pale, watu wazima na nini, wana kiu ya Roho Mtakatifu, wamefunga macho yao, wanasubiri nguvu za Mungu zishuke. Walipoanza kuongoza maombi, wanapita na kubandika mikono, wale watoto wakatizama, hawa wazee wanabandika na mkono, na vyenyewe vikaanza kupita katika jina la Yesu. Pokea, sema asante, asante, asante. Sasa walikuwa wanajazwa, wananena, wanajazwa, wananena. Wangefungua macho waone nani amewabandika mikono. Hallelujah. Oh, glory to God, glory to God. Hiyo ni siri ya jambo unahitaji kujua. Ndio maana nakwambia usikate tamaa. Wala usikatishe tamaa. Umeomba maombi 10 halijajibiwa hata moja, omba tena. Likijibiwa moja, shukuru kwa moja, endelea kuomba mengine. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda utakuta idadi ya maombi yako yanayojibiwa yanaongezeka. Kwa nini? Maarifa yanaongezeka katika kuomba. Funika macho yako tuombe. Mungu aliye hai, sifa na heshima ni za kwako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako na neema yako iliyo kuu. Uwe pamoja nasi na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye hajakujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hajaokoka,
E Bwana, akujue wewe, mpe neema ya kusema ndio kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mpe neema ya kusema ndio kwako. Nguvu za giza zinazopofusha fikra za watu isije kawazukia nuru ya injili, tunaziondoa na kuzihamisha katika fikra za watu hao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye fikra zao, wapate kuwa huru sasa kusema ndio kwa Yesu. Tunaangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kinyume na kuokoka sasa. Katika jina la Yesu Kristo, tunateka nyara kila fikra ya mtu ambaye hajaokoka apate kumtii Yesu. Na tunateka nyara kila fikra ya yule aliyekuwa ameokoka akarudi nyuma apate kurudi kwa Yesu tena. Katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko pamoja nasi kwa ajili ya kutusaidia. Tukiwa tumefunika macho, ninauliza ile swali muhimu. Nataka niombe kwa ajili yako mahali hapa. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huo ni mtaji mkubwa sana na mlango mkubwa sana wa kukufungulia kwenye mafanikio yako kama kijana. Popote pale unajua hujaokoka au ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, unamhitaji huyu Yesu tena, nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako sasa katika jina la Yesu. Asante. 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 Nyosha tu mkono, usiogope. Na kila aliyenyosha mkono, simama kwa miguu yako. Asante. Simama tu. Yes, unyosha mkono, simama. Ili wenzangu wanapoimba hapa, songa hapa mbele. Songa hapa mbele. Songa hapa mbele. Karobo shandarabasiki. Mandarabasiko robo koshira. Njoo kwa Yesu, songa hapa mbele. Karibu. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwako Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Sogea. Lakini kuna jambo aliniachia huku ndani yangu. Nataka kucheki kiu ulio naye. Kama uko hapa uko kule nyuma na ungetaka kujazwa Roho Mtakatifu uzungumze kwa lugha mpya. Na Mungu akupe nguvu kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya maisha yako mengine. Maana kama bado unaweza ukatoa nafasi hata kama ya dakika 15 nusu saa. Na kwenda mbele za Bwana ili tuweze kuomba kwa ajili yako. Kuna mtu ambaye anasema mimi niko tayari kuwekeza hiyo nusu saa niombewe nguvu za Mungu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Jesus. Karobo shakarabasiki. Jesus. Ili kurahisisha wale watu waliokwisha kuja hapa mbele kwa ajili ya kuokoka, wapeni vitabu vya hongera kwa kuokoka. Alafu watajaza yetu kishafanya. Ili baadaye, kwa sababu moto ukishashuka hapa inaweza ikawa kazi nzito. Maana tunakifanya sala ya toba,
utaongoza na ujazo wa Roho Mtakatifu mmoja kwa mmoja. Na wale ambao wako huko nyuma unataka kusonga hapo mbele kwa ajili ya hayo maombi, unaweza ukasonga, usipite hizi bomba hapo ili kuwapa nafasi. Au uko kule nyuma unataka kujazwa Roho Mtakatifu, zungumze kwa lugha mpya, songa hapo mbele. Kama unataka kuja hapa mbele, kuna nafasi kidogo ziko hapa mbele. Na wakati unaendelea kuja, haleluya, uko tayari kwa ajili ya maombi, ngoja nimkaribishe mke wangu asogee hapa, pige maombi. Ndio rafiki yangu, tuongoze haya maombi hapa mara moja. Hakikisha unawapa kiongozi hapa mara moja, jiandae kupokea kutoka kwa Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu, amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Kwetu sisi vijana ni neema kusikia neno la Mungu, kukaa mahali kama hapa. Miaka ya huko nyuma hatukuwa na hiyo neema, kwa hiyo hatujui. Kwa hiyo usipokuwa na kiwe mwenyewe au wazazi, ni kama hujui uendeleje. Lakini hii ni neema ya ajabu ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Usicheze hii neema. Kila wakati unapopata nafasi ya kusikiliza neno la Mungu, sio hapa tu, mahali popote, nenda umedhamiria kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Amen. Nenda umedhamiria useme, haya maisha Mungu alionipa, niende nimedhamiria kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Amen. Vijana wengi wanapita kwenye mapito magumu sana. Sasa hivi kukuta mtu wa miaka 18, 20, 21, 25 ana ukimwi, tena kaupata kwa njia mbaya. Niseme, unajua kuna tofauti, labda wazazi wamekuzaa una hilo tatizo, au ulichomwa sindano ukapata hilo tatizo. Lakini ghafla tunadanganyana, labda shuleni, vyuoni, tunaanza maisha ya washerati, maisha ya madawa kulevya, tunaisha kupata madhara ambayo hatujui tutafanyaje. Ni shida, ni shida, ni shida. Lakini asante Yesu, siku kama ya leo tuko mahali hapa. Mungu wetu yuko mahali hapa, yuko tayari kuponya, yuko tayari kuhuisha, yuko tayari kufundisha, yuko tayari kukaa na sisi kwenye maisha yetu. Amen. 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 Tutaenda kufanya sala. Nisikilize kwa makini, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu leo wote tupokee nguvu za Roho Mtakatifu. Tupokee nini? Nguvu za Roho Mtakatifu. Hata wewe ambaye leo ndio umekuja kuokoka mara kwanza, ni mapenzi ya Mungu ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu na unene kwa lugha. Wote hapa kabisa tunaweza kunena. Sasa uamuzi ni wako, kwamba mimi nataka kunena au sitaki kunena. Sasa ngoja nikwambie kitu kitakusaidia. La kwanza ni mapenzi ya Mungu kabisa kabisa, wote tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Hata kama umefanya dhambi gani, Mungu anasamehe na anakupa nguvu za Roho Mtakatifu. Hilo liweke moyoni mwako. Amen. Amen. La pili, utapokea nguvu kwa kiwango ulicho tayari kupokea. Utapokea nguvu kwa kiwango ulicho tayari kufanyaje? Kupokea. Kama unataka kupokea kama kwenye kikombe cha chai, utapokea. Unataka kupokea kwenye ndoo, utapokea. Unataka kupokea kwenye pipa, utapokea. Unaweza kupokea. Yaani mhitaji ni wewe. Tumeelewana? Yaani hapo nataka nisisitizie kwamba mhitaji ni wewe, sio Mungu. Mungu anataka tu kila mtu ampe, kwa sababu anajua hiyo ni silaha mojawapo ya nguvu sana, inaweza kukusaidia ukashinda maisha ya ujana. Amen. Amen. La tatu, saa ingine tunadhani kuna formula ya kupokea nguvu za Mungu. Ngoja niseme, alafu usemi wangu utaonekana kama unajipinga, lakini haujipingi. Hakuna formula, lakini tunaenda kwa imani. Anasema hivi, imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunatarajia nini? Ni bayana ya mambo yasiyo, tutaona nini? Tukijazwa nguvu. Amen. Tutaona nini? Tukijazwa nguvu. Kwa hiyo ni kitu wewe ukiamini kinatokea. Kwa hiyo mimi sina sehemu, mhubiri ana sehemu, sehemu ni ya kwako wewe na Mungu. Sasa Mungu anafanyaje? Au Roho Mtakatifu anafanyaje?
anaangalia. Huyu ananihitaji. Huyu anaona aibu. Huyu ananihitaji. Kwa maana hiyo jiachie. Hatuko kwenye jengo, hatuko kwenye mahali popote. Tuko wazi. Jiachie, usimjali wa kushoto wala wa kulia. Kwamba ni mimi wawili. Na hizi nguvu zitashuka ndani yangu. Akamwambia yule kwenye kitabu cha Yohana sura 7 mstari 37 mpaka 39 anasema, siku ile Yesu akasema, kila aliye na kiu na aje, kila aliye na kiu na aje, aniaminie mimi, mito ya maji ya uzima itabubujika ndani yake. Alafu pale chini mstari wa 39 anasema alikuwa anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa bado hajaja. Wale hawakumfaidi, sisi tunaruhusa ya kumfaidi Roho Mtakatifu. Wewe ukiamini tu, mito ya maji ya uzima inapita ndani yako. Sasa nimesema haina formula. Lakini mara nyingine nasema ukiamini, kwa mfano tutafanya sala ya toba. Mwisho wa sala ya toba nitakwambia sema asante Yesu. Asante Yesu ni neno la imani. Neno la nini? Madam tumesema nikiamini, neno la imani kwamba kile nilichomwomba ndicho ambacho nimefanyaje? Nimepewa. Kile nilichoomba ndio ninachofanyaje? Ninachopewa. Nimetoa maelezo marefu kwa sababu nia yangu, hamu yangu, furaha yangu nione wote tunanena kwa lugha. Asikusumbue mtu, wala usiogope ukasema hivi. Kama nina mapepo usijali, tutakemea, yatatoka, unaendelea kunena. Sasa mimi nikisema hivyo wengine wanafanya hivi. Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yaani anahakikisha tu anarudi pale kwenye asante Yesu. Roho Mtakatifu atatumia tu kinywa chako, hawezi kutumia kitu kingine. Kwa hiyo kama ile kunena kwa lugha inakuja, lazima itoke tu kwenye mdomo wako. Hawezi kukugonga nayo kichwani kama nyundo, pum, hawezi. Lazima katika kusema asante Yesu, asante Yesu, utaona ulimi wako kama unazungumza maneno mengine. Sasa wewe zungumza hayo maneno, ndio kunena kwa lugha. Na unasema ninajuaje? Hakuna mtu ameshaona njaa. Kadri unavyokula ndio unavyofanyaje. Na wewe kadri unavyonena ndio nguvu zinafanyaje. Tumeelewana? Tuko tayari? Kwa hiyo hakuna atakayekosa leo. Kabisa. Sasa tufanye sala toba kwa ajili ya wenzetu waliokuja kuokoka, lakini na sisi tusiwe na kitu cha kutuhukumu ndani. Kwa hiyo wote tutafanya sala toba kujitakasa ili zile nguvu zikija. Hakuna mtu atakayesema, unajua mimi ile dhambi ilikuwa inanihukumu, au shetani asimama hapo pembeni akwambie hivi, na wewe umesahau tu pale ume anasema yeye ni mwaminifu na wa haki, tukitubu anasamehe kabisa. Amen. Tumeelewana wote? Inua mikono juu, funga macho, usihangaike na aliyeko kushoto wala kulia. Kama una mfuko weka kitabu chako. Kama una mfuko weka kitabu chako. Usikishike mkononi. Weka kitabu chako. Ukikiweka hapo mbele, weka kwa namna ambayo utakumbuka ni cha kwako. Sijui kachukua cha mtu. Au kama kina kadi yako ndani ina jina, kiweke hapo. Inua mikono, usijali wala usiogope wala usione aibu. Inua mikono, funga macho, wala hata na mimi usiniangalie kwa sababu na mimi nitanena. Na mimi nitanena kwa sababu nahitaji hizo nguvu. Amen. Mbona mko, hebu fungua macho. Mbona mko kama vile mko mahakamani? Hamjafurahia hizi nguvu? Hamjafurahia? Yaani nimeongea nikaona watu wamefanya. Tunaenda kupokea kitu ambacho hakuna mwanadamu anakupa. Amen. Funga macho. Tuseme wote kwa furaha kwa sauti. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. Najua mimi ni mwenye dhambi. Najua mimi ni mwenye dhambi. Najua ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Ninakuja mbele zako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Dhambi zangu zote. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Uliandike katika kitabu cha uzima. Ninakuja mbele zako. Ninakupokea Yesu. Ninakukaribisha. Karibu ndani yangu.
uwe Bwana na Mwokozi kuanzia leo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na uongo wake wote na hila zake zote. Ninakukaribisha Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia na Roho Mtakatifu, ingia na Roho Mtakatifu, mfanye makao ndani yangu sawa sawa na ahadi ya Baba ya kwamba mtakuja mtakaa ndani yangu. Bwana Yesu, ninahitaji nguvu katika ujana wangu, ninahitaji nguvu, ninahitaji nguvu, ninahitaji nguvu. Roho Mtakatifu, wewe peke yako ndio unazo nguvu, ndio unazo nguvu. Ninakukaribisha ndani yangu, karibu unijaze nguvu, unijaze nguvu, unijaze nguvu, unijaze nguvu, na unijalie ninene kwa lugha kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Twende haraka haraka. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nena, nena, nena. Kuna watu wamedaka, kuna watu wamedaka, kuna watu wamedaka. Ndio, ndio. Sema tu, sema tu, sema tu. Sema hayo maneno yanayokuja. Kama hujanena, rabo shende rebo sika, riko rebo shika. Janguvu, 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 janguvu. Usiogope, usiogope wala usiombe pole pole. Omba kwa sauti tu, omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti. Janguvu, janguvu. Ndio, ndio, ndio. Janguvu, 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 janguvu. Rabo shekerebo sika, rako robo shandaraba sika, riko robo shika. Janguvu, wajaze Roho Mtakatifu, wajaze Roho Mtakatifu. Ninaharibu kila nguvu za giza kwenye maisha yao. Ninaharibu kila bando la yule mwovu ibilisi. Ninaharibu kila kitu cha ibilisi. Roboshika, rako robo sanda rabasika, riko robo shekere. Endelea, endelea, endelea. Ndio, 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 ndio. Usione aibu, usijifunike macho, usione aibu. Ni wewe na Yesu wawili. Huu ni uwanja wa wewe na Yesu wawili. Hakikishi nakuja lugha ndani yako, hakikishi nakuja lugha ndani yako. Robo sheke, rako robo sete rebo sika, roko koko robo sheke te, rako robo shandara basika, roko koko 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 robo. Janguvu, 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 janguvu. Endelea, ndio. Kuna watu wanapata, kuna watu wanadaka, kuna watu wanadaka, kuna watu wanadaka. Endelea, endelea, endelea. Endelea. Usinyamaze. Janguvu, janguvu, janguvu.
nguvu. Tia nguvu. Tia nguvu. Aleluia. Aleluia. Endelea. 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 Kuna wengine wanakosa kwa sababu wanasubiria. Wamenyamaza. Inua mikono juu. Endelea kusema asante Yesu kama hujanena kwa lugha. Kama unanena kwa lugha, badilishia. Endelea. Ongeza speed, kuna kitu kinafanyika ndani yako. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Rabo shaka rabasika. O robo shinda rabasika. Tujaze Bwana. Tujaze Bwana. Rabo shakarabasika, riko robo shanda rabasira, rika takarabashanda, Roho Mtakatifu, vijana hatutakuwa kama tulivyokuwa. Asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako. Rabo shenderebo, riko robo shikarabasika, riko koko robo shika, rako robo shanda rabasika, riko robo shika. Robo shaka. Endelea. Endelea kidogo. Endelea. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Nena, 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 nena. Usimwache Yesu akakuacha aje kujaza. Usimwache Roho Mtakatifu akakuacha. Nena, nena, nena. Wewe nena. Hata kama uelewi unachosema, sema hicho kitu unachosikia ndani yako. Using'ang'ane na asante Yesu. Sema hiyo lugha iliyokuja. Sema hiyo lugha iliyokuja. Wengine wanasikia kulia tu. Lia, usiogope pia. Lia tu. Kuna kitu Roho Mtakatifu anaondoa ndani yako. Hallelujah. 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 Mpige Yesu makofi. Mpige Yesu makofi. Mpige Yesu makofi. Mpige Yesu makofi. Yule anayesikia kuendelea kunena, endelea. Unaisikia kuendelea kunena, endelea. Wewe ambao unaona imekata, tembea polepole rudi kwenye nafasi. Yule ambaye anasikia anaendelea kunena, endelea kunena, usikatishe. Usikatishe, kuna kitu kinafanyika ndani yako. Kuna jambo moja tunataka tuombe kabla tujatawanyika. Raboshika. Roko roboshi. Daraba koria bosika. Rako robo shanda rabasika. Daraba kori ya bosi. Hallelujah. Hallelujah. Yesu amekuja hakujaja. Yesu amekuja. Yesu amekuja. Yesu amekuja. Yesu amekuja. Nguvu za Roho Mtakatifu tumepata. Amen. Pige Yesu makofi. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Pige Yesu makofi. Hallelujah. Wahudumu, naomba msimguse mtu yoyote aliye chini. Sina shida nao. Mimi sina shida nao. Mtu yote aliyeko chini anaomba, naomba mumwache aendelee kuomba. Kwa sababu hamjui wanafanyana nini na Roho Mtakatifu. Mtu yote anayeomba, mhudumu naomba usimguse. Ndio wanafunguka hivi. Ndio wanafunguka hivi. Ndio wanafunguka hivi. Wasaidieni tu wakae vizuri, lakini msiwatoe. Kama amekaa vibaya, msaidie akae vizuri. Kama hajakaa vibaya, usimguse. Haleluya.
Alléluia, mpige tena Yesu makofi. Pige Yesu tena makofi. Piga makofi. Piga makofi usiogope. Alléluia. Alléluia. Kama unaweza ukasimama tuombe kwa ajili ya vyuo na wanafunzi walioko mkoa wa Dodoma. Tuombe UDOM, tuombe St. John na vyuo vingine vilivyoko mahali hapa. Nataka niseme jambo, nisikilize. Nisikilize, nataka nikwambie jambo la muhimu sana. Dodoma ni lango. Dodoma ni nini? Dodoma ni nini? Dodoma ni nini? Dodoma ni lango. Katika ulimwengu wa roho, Dodoma ni pa muhimu sana kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo wanafunzi au mlioko vyuo mahali popote katika huu mkoa, mko mahali ambako pana dhamana kubwa sana kwa ajili ya huu mkoa. Na kama mmeokoka, mzigo wenu ni mzito zaidi, kwa sababu mnapaswa mshikilie. Chochote kikiharibika kwenye vyuo, ina maana mlioko Dodoma mmeachilia. Kumbuka Dodoma ndio pana bunge, ndio panapotungwa sheria kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya vyuo na kila kitu. Sasa tutafanya kitu kimoja. Tutaenda mbele za Mungu kwa toba kwa ajili ya vyuo. Amen. Tunaelewana wote? Usipate shida. Ukisha sema Mungu tusamee, ukasikia kunena, nena tena. Amen. Nena, usinyamaze. Mlioko hapa mbele endelea kunena tu. Endelea kunena, usinyamaze. Nyinyi mlioko hapa mbele endelea kunena, maombi yenu yatajiconnect huko huko. Maana anayeomba ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Kama unaweza kunena, nena. Kama unasikia kupiga magoti, piga magoti. Beba kama ni wewe ambaye unapaswa kuongea na Mungu wa wili kwa ajili ya vyuo, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wanafunzi. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, pazie Mungu sauti. Tunakuja mbele zako. Sisi vijana tulioko hapa Dodoma, tunasimama mbele ya kiti cha rehema kwa ajili ya vyuo na kwa ajili ya vijana walioko katika nchi ya Tanzania. Kipekee walioko katika vyuo vilioko mahali hapa Dodoma, katika mkoa na katika manispaa. Tunasimama mbele zako Bwana. Tunatubu. Tunaomba rehema kwa sababu tumemkubalia shetani saa nyingine kututumia. Kwa sababu anajua sisi vijana tunayo nguvu, na anajua tuna sauti katika nchi yoyote, na anajua sisi vijana ni kundi kubwa. Nasi vijana tulioko katika uwanja leo, tunarudi madhabahuni kwako. Tunaomba toba Bwana. Tunaomba uturehemu Bwana. Tumesimama kwa niaba ya vijana wote walioko kwenye nchi. Tunasimama kwa niaba ya vijana wote walioko kwenye vyuo. Tunaomba utusamehe. Tunaomba uturehemu. Tunaomba ututakase. Utuachilie Bwana. Maana umesema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, unasamehe Bwana. Nasi tumerudi. Tunaomba utusamehe. Tunaomba utusamehe kabisa. Tumesimama mbele ya kiti cha rehema tukiomba damu ya Yesu, ili nayo tunenea maneno mema, itunenee msamaha kwa ajili yetu sisi vijana, kwa ajili ya vyuo, kwa ajili ya walimu wetu, kwa ajili ya uongozi mzima, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wazazi wetu. Tunatubu Bwana. Tunaomba rehema Bwana. Tunaomba utusamehe. Tunasogeza mbele ya kiti chako tukizitambua dhambi zetu. Saa nyingine tumempa mwanya shetani, ndio maana ameendelea kutuvuruga. Tunasimama Bwana, tulioko mahali hapa tumeijua dhambi yetu kwa unyenyekevu. Tunaomba utusamehe. Endelea kunena. Endelea kunena. Nena usiogope. Endelea kunena. Hata kama unaomba Kiswahili, mpazie Mungu sauti. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na kila hila, na kila mpango, na kila mbinu ya yule mwovu ibilisi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunafunga kila roho ya machafuko, kila roho za migomo, kila roho za uharibifu ambazo shetani anazilenga kwa vijana.
katika jina la Yesu, ambazo anazipitishia kwenye vyo vyetu katika jina la Yesu, kwa sababu tunajua anataka kuharibu elimu ya Watanzania na taifa la kesho katika jina la Yesu. Tunafunga tunazitupa kuzimu, tunakataa kila hila na mbinu. Tunajiweka wakfu madhabahuni pako, tunajiweka wakfu madhabahuni pako. Ninawaweka wakfu wa mabinti wote, ninawaweka wakfu vijana wote, ninawaweka wakfu walimu wao, ninaweka wakfu majengo yao, ninaweka wakfu madarasa yao. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe roho ya kuasi unaifuatilia vijana, tumekutambua, tunakufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba. Tunasema kwa niaba ya Watanzania wote, tunasema kwa niaba ya Watanzania wote, maadam Dodoma ni lango, endelea kufuta kila wazo lililoachiliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuharibu vijana. Tunalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, hakuna Mungu wetu kama wewe. Tunaye Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi, anayetawala na kumiliki. Miungu mingine si kitu mbele ya Mungu wetu. Miungu mingine si kitu mbele ya Mungu wetu. Nasi tumekabidhi maisha yetu, vyo vyetu, vijana wetu, walimu wetu madhabahuni pako, tukiomba uongozi wako Roho Mtakatifu. Rabo shanda rabasika. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pige Yesu makofi. Piga yale makofi ya seti. Usipiga. Hallelujah. Ngoja tuimbe wimbo wa kumshangilia Mungu. Maana Mungu wetu amesikia na Mungu wetu amejibu na Mungu wetu anafanya. Amen. Amesikia, amejibu na anafanya. Amen. Karibu waimbaji. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana Yesu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana. Okay, I see.